Paz, Andrzeju, that's a typical story, eh? That's a typical story, apa? Iko chai pandai iko le, eh? Ato apa namanya na chai? That's a muntah typical story, eh? Isiko, eh? Isiko, ay, pokomut pana. Ya ni, sisi tu kotu, sisi tu lupa tu na tuko tu tunachunga tuko kazi. Chunga ng'ombe, nini, kondoo, mbuzi kidogo. Alafu mwangaza anatokea. Eh? Mwangaza anatokea kali sana. Sasa tukaanza kuulizana nini? Eh? Karibu tuloke lakini ndio sisi wanaume hapa natoroka. Wanaogopa. Angalia tukasema kama yeye ni mtu amekuja kuchukua kondoo, tutapambana naye kabisa. Eh? Lakini kumbe ilikuwa malaika. Ilikuwa malaika. Tukaanza kusema sasa nyenye mpana ogopa, lakini zidi nani alikuwa anaogopa? Mbona anaogopa? Malaika mtu anakuambia ogopa na ogopa kwani wewe? Sasa akatuambia iko mtoto amezaliwa mahali fulani. Na sasa hii mtoto nataka muende msalimie. Sasa tukaanza kuulizana. Lakini wakasema hii mtoto ni Mungu amezaliwa. Ni Mungu. Yaani sasa huyo atakuja saidia sisi. Mwende kunyoka tofauti kabisa. So tukasema sasa wacha tuende tuangalie mtoto, tuende tusalimie yeye. Na wakatuambia kabisa kaka tali ngale hiyo iko sawa. Tukatoka tukaenda, walikuwa wametuambia hoteli fulani. Hiyo hoteli tukaenda tukapata hii kijana kurengo barie Joseph. Tukapata Joseph na Mary hapo, mtoto mzuri sana. Lakini hapa tukapata tena amezaliwa pana kwa hoteli huko nyuma mahali ng'ombe nakaa. Eh? Ilikuwa pokomot kabisa. Lakini ilikuwa kitu furaha sana. Eh? Ilikuwa kitu furaha sana. Ah, tukaenda tukasalimia mtoto. Tukapatia sasa maziwa kidogo. Sawa sasa maziwa sasa hizi ile kitu zikona na maziwa. Bas. Ah, tukasalimia tukapata na furaha kwa sawa. Nini? Ongea kidogo nini? Bas. Eh? Ilikuwa Aramuse. Ah, lo tengo que dar un chai. ¿Sabes cuando no? ¿Y con chai, ya va?